kujiuzulu. Nam, naye mwaniaji wa urais katika muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Alliance, Raila Odinga, amemsuta gavana wa Kilifi Amazon Jeffa Kingi akidai kwamba ni msaliti wa kisiasa kufuatia hatua yake kuondoka kwenye muungano huo na kujiunga na muungano wa Kenya Kwanza. Akizungumza katika kaunti ya Kilifi kwenye msururu wa mikutano ya siasa, Raila amesema kwamba inasikitisha mno kuwa Kingi amemwacha licha ya Raila kumsaidia kupanda kisiasa hadi ngazi ya kuwa gavana. Aliwataka wakazi wa pwani kutowapigia kura wanasiasa wasaliti kwenye uchaguzi mkuu Agosti 9. Raila pia amewaonya viongozi wa fisadi akisema watachukuliwa hatua kwa kufuja fedha za umma. Haya, asante. Kashika mkono yake kama kijana. Na mimi napenda vijana. Nikatembea naye magarini yote mpaka magarini wakampigia kura akachaguliwa kama mbunge. Alipoingia kwa bunge mara ya kwanza nikateua yeye kama waziri. Ameleta ujinga. Yeye anadhani amempatia mimi ile teke ya punda. Nasema nyinyi hapa watu wa Kilifi mpate teke ya punda. Mtampatie yeye. Mpatie yeye. Kwa kumchagua bwana Gideon Mungaro kama gavana. Wale wezi, wale wafisadi ambao wanahujumu mali yetu ya umma, maskani yao itakuwa shimo la tewa na au kule Manyani na Kamiti. Kamiti maximum. Hii ni jeshi ya baba. Jeshi ya baba. Sasa huyu jamaa anamwambia paa, mnapaa mkienda wapi? Yeye ndiye anapaa akitoka ofisi akienda retires. Hii kaunti ya Kilifi. Sote tunakubaliana kwamba kufikia jana nafikiri mmeona wazi hadharani. Waizi wote wa Kilifi sasa wameingia zizi moja. Kwa hivyo mchunge, mjue maisha yenu iko hatarini. Na mimi nataka kuambia hivi mchana. Mwaka wa 2014 mimi niliambia wa Kenya ya kwamba William Samoei Ruto hata kuwa president wa tano wa Kenya. You can take it to the bank. You can take it to the bank. Nikiangalia picha naona kiti kile kikubwa Uhuru Kenyatta. Kiti cha pili William Ruto. Mimi nikasema kama baba alikuwa serikali zingekuwa huko. Baba yuko hapa. Sivyo? William Ruto yuko wapi? Kwa mkutano. Sasa mimi nataka kuambia wewe William Ruto, usifikirie tumepungukiwa na akili my friend. Kama wewe una agenda hiyo, tuambie leo ukiwa katika mkutano wa cabinet ambao unazungumza mambo muhimu ya kitaifa, ulisema agenda gani ya mwananchi? Na mtazamaji, tukiachana siasa tuelekee katika kaunti ya Wasingisho ambapo kituo kimoja kimetoa hifadhi kwa watu ambao wanaugua maradhi tofauti tofauti, nia ikiwa ni kuatia moyo na kupalilia.